haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Hawa watu wanaona hapa ni wanachama wa UDA. Ndio. Kitu ndioko, sisi hatu complain ati chochote kwa ubaya. Watu wengine wanasema ati watu maybe nomination unaweza ukapatiwa ukaenda to any county. Lakini natoa point of correction. Kelvin Budia ni mtu alivai Zingizo ward. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Kama alivai Zingizo ward akaanguka. Kweli ni ungwana kupatiwa nominated Isiolo County. Uongo. Jina ya Fatuma Abdullahi ilikuwa ya kwanza. Na akaendelea mpaka dakika mwisho, at the end of the day, yani the last minute, jina ya Fatuma ikatolewa. Hiyo ni ungwani, ni uzuri ama sisi. Sisi kama wana UDA, hatutaki corruption. Wakati wa dynasty na wakati wa deep state imeisha. Serikali yetu ni serikali ya mwananchi wa chini. Ambapo ni sisi mahasla nation. Bottom up. Sisi hapa kilio chetu kubwa. Ni Fatuma Abdullahi aapishwe. Nasema uongo ama ni kweli? Sisi serikali yetu, sisi serikali ya dhulma. Leo Fatuma amedhulumiwa, amefungwa nje kwa ajili ni hustler nation, ni mwananchi wa chini. Mtu wa nje ambaye alivai huko na nyuki ndio akapoteza, ndio anakuja kuapishwa leo. Hayo ni uongo. Hivyo basi tuwezi kubali. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haki imetuleta hapa leo ni ya mama anaitwa Fatuma. Tumeletewa somebody ghost anaitwa Mbudhi, alisimama huko Kikuyuni akakosa kiti. Na chenye imetuleta hapa leo si vurugu ama rapsha. Tunasema haki ya Fatuma. Na tunasema serikali ni ya Hasa. Na Isiolo ni ya Uda ama si ya Uda? Uda. Fatuma to? Uda. Mbudhi ato? Uda. Thank you so much. Sawa.